Na kupigia simu pokei na kutext kulipry una vexi. Uwa we ni mzuli unatafutwa na wengi hivo unaliona keki. Mlemavu kutokujua kupenda si ujanja ni mlemavu. Na kupigia simu pokei na kutext kulipry una vexi. Uwa we ni mzuli unatafutwa na wengi hivo unaliona keki. Mlemavu kutokujua kupenda si ujanja ni mlemavu. Yeah.